Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Neema Chizungu, ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Napenda niwakaribisheni sana kufuatilia channel zangu. Kwa YouTube napatikana kwa jina la Neema Chizungu, nipo pia Instagram, nipo pia Facebook. Ila ni kuombe sana usikose kusubscribe kwa channel yangu ili upate nyimbo nzuri za kumsifu Mungu, za kumwabudu Mungu, lakini pia ni kuombe usikose kulike, kucomment na kushare na marafiki zako ili pia wabarikiwe. Mungu akubariki sana. Amen.